Soma, hata si tulisoma hivyo. Ni kujituma. Anko. Eh. Unajua ni aje? Sijui. Ule msichana wako mwenye alikuja hapa kwapi? Unauliza Sabi? Si alikuwa anaosha nini nguo hapa? Ule msichana wako na tabia mbaya kwa hii ploti. MK. So nifikia maruni nasa kuseme timusia hata jamalisa wiki mbili hapa. Amekuwa jina tabia mbaya. Si ameleta wanaume huko kwa gate. Udia, ameleta nini? Wanaume huko kwa gate. Wanaume? Amesimama na mwanaume hapo nje? Ngoja kwanza. Uko na uhakika ulimwona kuna mwanaume? Akona kijana hapa. Wewe usiki? So anataka apate mimba aniletea hapa nikuje kuambia na mama yake mimi ndiye nimpia. Juu alikuja kunisalimia December, si ndio? Hebu twende. Hebu nipende mimi. Atajua hiyo. Anataka apate mimba aniletea hapa, si ndio? Asante kwa kuniletea report. Angona ule msichana ulimtoa wapi? Huyo ni mtoto wa sister yangu amekuja kunisalimia hapa. Amekuja mahali tunaishi hapa na bibi yangu. Sasa anataka kuleta mimba. Uwa mustana atakuletea shida. Akoko nje na avrana. Ayaya. Kude kwa hivyo. Najua. Asante umeniambi. Kude. Tangulia njia. Sini njia. Tangulia. Mke. Tangulia. Kole. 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 Wewe. Shika, kuja. Hivi wewe umekuja hapa kunipea stress. Eh? Hivi wewe ni mgeni gani hata ujiheshimu? Nilikuwa namsalimia tu. Unamsalimia umekuja usimama na vijana hapa? Nataka watu kuja hapa. Na usikubali niinue mkono wangu juu kwa sababu hautarudi chini kule, utakugonga baadaye. Niambie huyo nani na mkono wangu usionekane naye. Haumjui umesimama naye hapa? Mimi namuona tu hapa. Eh? Hivyo umetoka Mombasa huko kwa kwenu kuja kunipea stress hapa. Sikiza tu sikizane hivi, eh? Hakuna kukusamea, sikiza. Hapa nitaambia kila jirani ajue tabia umeanza kufanya hapa, umeanza kukua malaya hapa. Unataka kusambaza ugonjwa hapa kutoka Mombasa ni nyume leta hapa, si ndio? Mimi mgonjwa hasa. Sikiza basi nikwambie. Kama hauna heshima, hautaheshimiwa, sikiza. Nataka upange mizigo yako. Kutoka hapa. Usije ukasema hii ni mjomba wako, umesikia? Mimi si mjomba wako, eh? Mimi watoto wote ambao najua hawafanyi na hana hii tabia, umesikia? Panga mizigo yako, utoke, eh? Uende, sawa?
Nimekupea dakika ngapi? 20 utoka hapo uende. Kesho. Kesho. Uidi uendelee kufanya tabia hapa, si ndio? Nisikukuta hapo ndani, pata ushapanga mizigo yako unatoka uende. Na kijana wacha nikwambie hivi, eh? Kuna basi kukushika wewe.